Kisha kwamba una download application ambayo inaitwa Kuza. Kama ninavyosema hapa kila siku, iko na umbo la kijani kibichi. Alafu ukiangalia hata pale ndani rangi iliyotumiwa ni ile ya kijani kibichi. Kwa hiyo utaona umbo la kijani kibichi la mti, alafu mizizi yake ikiwa imejichora mapu ya Afrika. Utakuwa na download hiyo application mara moja tu, baadaye ni wewe kuweza kuitumia. Sasa siku hii leo nataka kuweza kukuambia kwamba punde tu utakapo maliza kuweza kudownload, na pengine unajifundisha kama vile tunavyojifundisha kuhusiana na masuala tofauti tofauti. Kuna masuala ya kitabu cha Waefeso pale, kuna kumjua Yesu, kuna majina ya Yesu. Yani ni mambo tofauti tofauti kuhusiana na Biblia yaliyoelezwa ambayo yanaweza kukupatia mwongozo zaidi kuhusiana na neno. Wamezungumza pale kuhusiana na wale wanabii wale wadogo, the minor prophets. Wameweza kuzungumza kuhusiana na misingi, wameweza kuhusiana na mafundisho ya Yesu Kristo, the parable of Jesus. Wameweza kuweza kuweka mafundisho kuhusiana na Christmas. So kuna mafundisho tofauti tofauti ambayo yameweza kuwekwa pale. Cha msingi ni wewe kuweza kukua kiimani. Application hii lengo lake kuu ni kwamba wewe uweze kukua kiimani. Na ni kitu gani ama ni kipi ambacho unaweza kupewa cha thamani kama sio neno? So katika application hii basi, kama vile tulivyo tuko katika swala la kumjua Mungu, na siku hii leo basi tutakuwa tunaangazia kuwapa wengine katika kile kifungu cha Mathayo ama Luka mlango wa 10. Katika mafundisho Yesu Kristo akizungumzia kuhusiana na yule mwanamme ambaye aliweza kukumbana na wanyang'anyi, akaweza kutiwa mikononi mwa wanyang'anyi, akapigwa na akaweza kuachwa pale nusura afe. Lakini kukaja bwana mmoja ambaye akamchukua na akampeleka katika kituo cha afya kilichokuwa karibu, na kuweza kutoa amri ya kwamba yule mtu aweze kuhudumiwa. Yani leo nimesikia kubarikiwa na hili funzo. Funzo ambalo nimelisoma kwa muda mrefu, lakini leo nimepata ufunuo mwingine tofauti. Pengine hata wewe umeweza kulisikia fundisho hili la Msamaria mwema. Msamaria mwema alifanya A, B, C, D. Wale wengine walikuja wakapita, wale wengine wakaja wakapita. Lakini kuna watu ambao ama kuna kile kitu ambacho nimeweza kujifunza leo. Yule mmoja Msamaria mwema akaja akasema ya kwamba yule mtu aliyepigwa akaumizwa ahudumiwe, na atakaporudi atakuwa anafanya malipo yote. Sasa sijui kama wewe unahudumia watu, kwa sababu mlipaji anakuja. Leo nimesikia furaha sana nikisoma kifungu hiki ya kwamba tumepewa nafasi ya kuweza kuwahudumia watu, kwa sababu yule ambaye anakuja kuleta kila mtu ujira wake, atakuja kulipa ujira. Anakuja tu, amekwenda lakini anarudi. So tuko na nafasi ya kuweza kuwa pamoja ama kuweza kuwashughulikia watu wengine. Biblia inasema katika Luka hiyo, anasema akamwambia, muuguze mtu huyu na chochote utakachotumia zaidi nitakulipa nitakaporudi. Jamani, Biblia pia bado imesema ya kwamba tunapowapeana maskini ni kama kuweka deni kwa Mungu. Sasa mimi na wewe tuna nafasi ya kuweza kufanya yale yaliyo mema, kwa sababu mtoaji ama mlipaji mwenye anakuja kulipa mshahara, kila mtu kulipa mshahara kulingana na vile alivyotenda, anakuja na hatujui anakuja lini. Ilo sana siku ndo hatujui. Cha msingi ni kwamba tunajua ya kwamba alisema anaenda na anarudi. So unafanya kipi wewe kumsaidia mtu ambaye hana? Unafanya lipi wewe kumgusa mtu ambaye hana ama kumsaidia? Muuguze mtu huyu na chochote utakachotumia zaidi nitakulipa nitakaporudi. Jamani, kuna mlipaji na ni ushuru ama ni ujira, kila mtu atalipwa kwa ujira wake. Lakini ni ufanye kazi eti, niuguze walio na majeraha, ni watembelee walio wagonjwa, ni watembelee walio mayatima na kuwasaidia. Magerezani wanahitaji kutiwa moyo. Hilo ni jukumu lako mimi
na wewe. Tunapokwenda kuwasaidia, tutambue ya kwamba kuna mmoja ambaye atarudi. Ametupatia tuweze kufanya kazi. Lakini anakwenda? Alikwenda miaka 2000 iliyopita. Lakini cha msingi ni kujua ya kwamba atarudi. Sasa akirudi atupate ya kwamba tumewauguza watu. Tumewasaidia kuganga ganga, walio wagonjwa tuweze kuwaombea, walio wagonjwa tuweze kuwasaidia, tuweze kuzungumza nao, kuwatembelea. Sasa nataka uweze kuendelea kufaidika na hii Kuza App kama mimi vile ninavyofaidika. Yaani sijui ni kueleze vipi, lakini sio kwamba ati ni jambo ambalo ni kama kitu ambacho nasema ati nani mimi nitafaidika. Mimi sitafaidika. Mimi tayari hivi nafaidika. Lakini ninapokuambia wewe ya kwamba udownload ni kwa sababu ya faida yako wewe. Ni kwa sababu nataka usibaki kuwa vile vile. Ni kwa sababu sitaki uendelee kuwa mtoto wa kunywa maziwa tu. Lazima uweze kukua, uweze kutambaa, uweze kutembea, uweze kula ugali. Kando na kunywa uji, haitoshi ya kwamba utakunywa uji mwaka nenda mwaka rudi wewe wanywa uji tu. Kuna umuhimu ya kwamba uanze kutafuna matonge. Sasa kuweza kutafuna matonge, utatafuna tu hivi. Lazima matonge yawepo, na matonge yapo katika Kuza App. Alafu, wacha nikwambie kitu chengine kizuri. Unaweza unaona kama fundisho letu la leo ambalo nilizuri ambalo limeweza kunipatia mtazamo tofauti. Ninaweza kulichukua fundisho hilo, nikaweza kuwatumia watu wengine. Pengine marafiki wangu ambao wako katika mtandao wa WhatsApp. Ninaweza kuweka pale nikawatumia kwa kuweza kutuma links. Ninaweza kutuma katika ukurasa wa Facebook. Ninaweza kutuma katika Twitter. Ninaweza kutuma Instagram Messenger. Ninaweza hata kumtumia mtu barua pepe. So huko na nafasi ya kuweza kuisambaza hii injili. Usiseme ah mimi sina uwezo wa kuhubiri smati. Unajua wewe ukiwa hapo redioni Mungu amekupatia nguvu. Kuna ujira, kila mtu atapewa.